Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kuna video hapa bwana ambazo Nandy kaweza kuziposti kwenye Snapchat yake akisherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa yeye, marafiki zake. Unaona bwana, wakisherehekea siku ya Nandy ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Leo bwana anatimiza miaka kadhaa mwanadada huyu. So hapa kuna video mbalimbali ambazo kaweza kuziposti kwenye Snapchat, na mimi nikasema si mbaya, hebu acha niwasogezee wana Together waweze kuona ni kitu gani ambacho msanii wao pendwa Nandy Nandela ameweza kukifanya au ameweza kukiposti kwenye Snapchat yake. So hebu tuangalie jamani hizo video chap, alafu nitarudi tuje tuendelee na mambo mengine tena, au sio? Birthday vibe. We're starting the birthday vibe. Aya. Hai, karibu kaka. Birthday vibe. Nani wakosa wote? Hi girls. Yummy maskini. Birthday vibe. We're starting the birthday vibe. Aya. Hai, karibu kaka. Birthday vibe.
nyingi. Sasa ngapi? Nani wakosa boti? Hi guys.